Sumekawia Gonj. Kwani kulikuwa na jam? Aki kuna jam. Ah, next time itabidi tutumie Uber, si ndio? Mimi hata nilikuwa hata nimepata na headache. Tafadhali Uber. Ni atuanze. What's not going up? 2 minutes. Sawa. Nitaenda. Kwani you're not able? Sivo. Just 2 minutes, 2 minutes. Kai. You know, and come on, Taenda. I go naenda. Kai. Me naenda, we back up with Kayako. Oh, square Ivo. 2 minutes.